Yes. Hamjambo wakulima popote mlipo. Siku ya leo tunawasalimu. This is Mongi the strawberry farmer. Na asanteni sana kwa wale ambao mmekuwa mkisubscribe chat kwa hiyo channel yetu. Na pia kwa wale ambao mmekuwa mkituma ujumbe kusema ya kwamba mnafurahishwa na ile kazi ambayo tunaifanya. Na pia kwa wale ambao wamekuwa kinunua mimea yetu asanteni sana kwa sababu ya kutupromote. Tunasema Mungu awabariki na abariki kazi ya mikono yenu. Siku ya leo tuko hapa Mugumo. Na tumekuja kuona mkulima mmoja wetu ambaye anajulikana kama Bwana Munywa. Yeye ndiye tulipandia hizi strawberries ambazo mnaona hapa. Kuna wakati tulikuwa tumeweka video tukipanda. Sasa zimekuwa one year old. Na nataka Bwana Munywa aweze kusalimia watu wetu pale wa watu wa YouTube. Habari wana mtazamaji. Kwa majina naitwa Frederick Munywa. Yes. Na mimi ni mkulima wa strawberry. Yes, Bwana Munywa, asante sana kwa sababu umeturuhusu tukuje kwa hii shamba yako. Yeah, asante. Na tunashukuru kwa sababu ya vile ambavyo umeweza kuwa mkulima hodari. Wewe tunaweza tukakuita mkulima hodari. Kwa sababu umeng'ang'ana kabisa na strawberries hizi. Sasa nilikuwa nataka uambie mtazamaji huyu. Yeah. Kilimo cha strawberries. Yeah. Wewe unaona kiko namna gani? Kilimo ya strawberry. Inaendelea vizuri kwangu mimi binafsi. Sisi na malalamishi yote. Sijai jirudia nyuma kusema kwa nini nilipanda hiyo ndio. Okay. Hiyo ni mzuri. Sijui tuone hiyo matunda ambayo umevuna hapo, nimeona kwa mkono wako umevuna matunda. Sijui uonyeshe mtazamaji na umwambie ni kazi gani inaendelea hapa, kwa sababu naona tumesimamisha kazi, kuna watu ambao wanaendelea kazi. Sijui mtu wangu wa kamera kama anaona wale watu ambao wanafanya kazi. Kuna watu ambao wako huko nyuma wanafanya kazi. Kwa nini, ni nini inaendelea kwa shamba siku ya leo? Siku ya leo tuliamua tuweke mbolea kwa hii mimea yangu. Sababu mazao inaenda ikirudi nyuma. Yani kiasi chenye nilikuwa navuna siku za mwanzoni imepungua kidogo. Okay. So nikaonelea sababu tumekaa bila kuweka mbolea. Turudie hiyo mbolea tena. Okay. Ndivyo mazao irudi kwa kiwango ya juu. Okay. Na matunda pia iweze kurudi ile size kubwa. Sawa sawa. So umesema tunaongeza manure. Yeah, tunaongeza manure. Ndio tuongeze the size of the fruit. Ndio matunda ikue kubwa. Okay. Hebu onyesha mtazamaji hao. Kwa hivyo kama na hii naona bado ni kubwa. Kwa hivyo unahitaji matunda kubwa zaidi ya hii. Sasa hii tunasema ni grade 2 ya strawberry. Hii ni grade 2. Sasa tunataka kutafuta grade 1. Okay. Yeah. Kama vile ilikuwa kwa mwanzo. Kama vile ilikuwa mwanzoni. Okay. Yeah. Kwa hivyo sasa ndio tunaongeza manyua. Tunaongeza mbolea. Sasa ni challenges gani unaweza sema strawberry iko naye? Strawberry haina changamoto mingi. Kama ni mimea ingine kama nyanya. Kama ni magonjwa si mengi sana. Kama ni wadudu wako wengi sana, hata ukiangalia huko kuna wadudu wengi. Okay. Na hakuna kupiga dawa saa zote kama mimea hizi zingine. Okay. Ukiweka vitu kama hizi zinaitwa sticker. Oh, sticker. Hizi ndizo huwa zinadhibiti wadudu. Okay. Hivyo unapunguza gharama ya kununua dawa. Unapunguza gharama ya kununua dawa. Yeah. Kwa hivyo mkulima mwenye ako hapo anasema kilimo ya strawberry ni ina kazi ngumu sana. Hapana. Hapana. Hakuna kazi kubwa. Haya, sasa swali lingine. Umefanya hii kilimo kwa muda gani? Hii kilimo umefanya tuseme nilianza ikiwa miaka 3 hivi. Nikaanza kidogo kidogo na mimea kidogo hapo nyumbani. Sasa nilikuwa nakuja kutoka shule nikapanda kama 10 hivyo. Ulianza kama miaka 3 imepita? Mitatu. Kidogo kidogo ucheza kibaba. Yes. So nakuja nasoma, naenda kwa hizi show za Nakuru, Nairobi show, nafunzwa, naenda classes, nafunzwa.
Na kusema ukweli imekuwa process ya kusoma, kila jambo ni kusoma. Okay. So hawezi ingia kwa kilimo hivyo bila kujua venye mambo inaendanga. Okay. So hii mwaka last year January ndivyo sasa niliweza kuingia yani kabisa kwa hii. Oh, in a commercial way. In a commercial way. Ndio nilianza. Okay. Lakini kujifunza ni pole pole tu. Okay. Hiyo ni mzuri. Na mimi naona umetunza hii shamba vizuri. Ni kulingana number 1 lazima utie bidii. Na pia kama ni mtu wako wa kazi unampe maelekezo mazuri ili aweze kufanya kazi vizuri. Na sasa swali moja, unajua sasa mimi ni mtaalamu wa hii strawberry hata na shukuru Mungu kwa sababu mimi nimekuwa kwa hii project hii yako. Ni safari. Kuna mtu ambaye nilikuwa na yeye juzi akaniambia mimi siwezi ajiri mtu wa kazi kwa sababu atakula matunda yangu yote. Sasa huyu mkulima mwenye anatizama unaweza mwambia aje? Hii ya soko. Soko lazima hawezi ibiwa sababu namba 1. Unajua kiasi chenye huu unavuna kila wiki. Tuseme hii wiki mimi najua matunda yangu na navuna panets kama 50 hivi. Kivyo zikikataa kufika 50 najua hapo kuna shida. Unajua kuna mtu alikula. Yeah. Okay. Yeah. Hiyo ni mzuri. Sasa wewe unaweza advise mtu aje namna gani kuhusu kulima hii strawberry? Ungekuwa na shamba ingine unaweza lima strawberry ama unasema sitawahi lima tena? Hii hata vikulingaa venye nimeona. Hii ni kazi mzuri sana. Mapato inarudisha, unalipa mtu wako wa kazi, unanunua kama ni mbolea hiyo tunaweka, tunaweza kuimechinunulia. Na pia unabakisha kitu yako kidogo ya mfuko. Okay. Na mimi hata napanga venye naweza kuziongeza sababu demand iko juu sana. Oh, unapanga venye unaweza ziongeza. Kulingana na venye nauzia, unataka nyingi kuliko venye nawapelekea. Oh, okay. So soko iko sawa. Hawezi pata shida kwa soko. Wewe ukanda mimea yako. Soko iko, haiwezi kosa. Hata Kenya wanatoa matunda kutoka ng'ambo sababu hazitoshi kwa soko. Okay. Na ni mzuri, siwezi lalamika. Okay. Na natumai kwa Mwenyezi Mungu baraka zake, nitaanza kuongeza kiasi. Okay. Sasa mimi niko na jambo moja. Nataka uniambie swali la mwisho. Matunda yako unauza pesa ngapi? Labda huyu mwenye ako hapo anataka matunda. Yeah. Ndio sasa urudi utapeana namba yako ya simu. Yeah. Mtu akitaka kupigie akwambie matunda anataka kiasi gani. Yeah. Hebu wapee bei kwa sababu kuna wengine anakwambia unauzaje? Ukimwambia bei anasema ni bei kali. Hii matunda unaweza uza wholesale. Na unaweza uza farm gate price. Unaweza uza kama retail. Sasa retail ukiuzia mtu hapa utamuuzia pesa ngapi kwa pallet? Retail kama unakujia si matunda mingi kama ni kiasi cha 7 kuja chini. Pallet 7. Pallet 7. Hiyo nitakuuzia 120. 120. Yeah. Kwa shamba sasa mtu akija. Kwa shamba ukikuja kwa shamba. Na mtu akikuja sasa anataka kununua ya kwenda kuuza. Kwenda kuuza. Nitakukatia. Nitakuuzia na 100. Oh, 100. Yeah. Kwa hivyo kilo moja unamuuzia na 400. Kilo moja 400. Okay. Na yeye anaweza aenda auze ndio ataweza. Okay. Yeah. Kwa sababu mimi ninaendanga naangalia supermarket nakuta wanauza 250 kwa pallet. Yeah. Kwa hivyo akikuja hapa umuuzie na 100, yeye aende auze venye anataka. Anataka. Yeye apate faida yake, mimi nipate faida yangu. Okay. Yeah. Si unaweza peana namba yako ya simu hapo. Yeah. Mtu mwenye anataka matunda. Yeah. Akwa kupigia simu labda. Yeah. Eh. Namba yangu ya simu yenye unaweza nipata ni 0719 880876. Narudia tena. 0719 880876. Asante. Yeah. Sasa mtu akitaka hizi mimea simwambie basi akuje anunue kwa Mwangi. Hii mimea yangu unaona matunda hata kama hii ni nalingana pia usikenda kununua matunda sehemu zozote sababu kuna varati mingi sana. Yeah. Ukinunua varati mbaya utapata matunda yako
ni ile ndogo ndogo. Mm-hmm. So ukitaka matunda na kupa maiza uende kwa bwana Mwangi mimea, na mimi naweza kuhakikishia quality ya matunda ya mimea yake. Mm-hmm. Inaleta mazao bora sana. Okay. Yeah. Asante kwa kunipigia kura, Mungu akubariki. Karibu. Watazamaji wetu, asanteni. Huyu anaitwa bwana Munyo. Niliwaambia kwamba mimi ni registered seed dealer. I don't deal with fruits. Kwa hivyo government imenipea ruhusa ya kuuza seedlings na kufundisha wakulima. Kama vile bwana Munyo amesema, alikuja kwetu tukamtrain na tukampandia, tumeweka hadi hii net unaona, tukainstall kila kitu hadi hizi drips unaona, na amekuwa kwa hii farming 1 year. Anasema alianza na matunda mimea kidogo. Alikuwa amenunua kama sijui mimea 100, akaona sasa hii venye inaenda anaweza ifanya commercial. Kwa hivyo akaamua mara moja afanye an eighth of an acre. Na amesema ya kwamba anapata mapato. Na sasa anasema hata angekuwa na shamba ange expand. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapo usinunue mimea tu kila mahali. Wengine wanauza mimea yao kwa sababu waliambiwa mimea hiyo ni mimea mibaya. Usikubali kuchukua shida ya mtu kupeleka kwa shamba yako. Buy the best seedlings, ikusaidie na itaweza kukupatia mazao mazuri. Kutoka kwangu mimi Mwangi the Strawberry Farmer, sina mambo mengi. Mimi nakuishia wakati mwema. Asante kwa sababu ya kututazama, naendelea kukufuatilia kwa sababu ya mambo mengi ambayo tuko nayo katika hii kazi ya ukulima wa kufanya kilimo biashara. Mungu awabariki, tuonane katika video nyingine.